Shilawanu Extra. Ilari wako pendo. Oh, unaomba Mungu upone, mwingine anakuombea Mungu ufe. Au mwingine anataka kiki pia. Mwingine anataka kiki. Because mimi naweza kwenda TCRA tu. Nikamwambia huyu mwenye hii channel. Na I think I should do that. You should. You should. Lakini unajua Steve naye ana aina yake ya kutrend. Kwa hiyo mwache atrend. Yaani Steve yuko lele bali. Yaani sio msanii lakini anapohitu tafikia la ngome yoaje. Anaweza wajumbano wanapenda madanga? Bwana wewe. Tutapambana. Wanapenda waspa. Irene Wall yuko single. Woya, I'm coming for you. Woya, let's hear you. Okay, for this coming. Alenlo waliza. Na Sheila wadu wakasimama na mimi. Maisha yangu na familia.